watu liheshimu Kenya hii. Watu kama nini, watu kama Evans Kidero. Eti saini anagawa t-shirt za UDA kwa gari yake. Eti mtu alikuwa anaitwa daktari tuliheshimu, ukisikia Kidero anatetemeka. Leo Kidero amepewa na Malala t-shirt zimeandikwa Kenya Kwanza, Ruto sijui tena ama Ruto akae, ana supply Nyanza. Mimi nataka kusema hivi kwa wanabunge. Na that's why juzi ndugu yangu Babu Wino akiongea akisema pana, akienda kwa mkutano ambao ilikuwa huko ya wabunge huko Machakos. Alisema sikatai kwa wabunge. Ni mzuri mweke hao watu wanasema professor na nini na lawyers, akinotindo molo. Lakini wacha mimi niende huko kama kijana represent vijana. Kwa sababu tarehe watu wabunge musawazuia watu wa kijiji. Wacha niende niongee lugha yao. Mimi na konka na ndugu yangu Babu Wino ya kwamba please, vijana wamechoka. Ya kwamba tusikubali kama ni vita tunawekwa mbele. Lakini zilo... Habari ya wanabunge. Zuri. Muko salama wanabunge? Kabisa. Najua baridi ni mingi. Na najua bado maisha ni ngumu. Lakini mimi kama president ya ghetto, sina uwezo sana. But nita make sure kwamba mmekunywa kawa kidogo. Si ndio? Mubeshikia chakula mbila changilia. Matani ujiga. Matani mbwana. Sina uwezo, but na mimi sipelekangi fungu langu, fungu la kumi sipelekangi kwa kanisa, kwa sababu mimi sipelekea mtu wako na V8. Na mpelekea sadaka na nimeenda na mguu. So sasa zingine fungu langu la kumi napeleka kwa mama huko kijiji kwa baya unga. Ama zingine napea members wangu wa bunge wakunywe kahawa, tumbi kuwe jota kufe kama kwa afadhali tumbi iko na joo. Okay, mimi mambo nataka kuongelelea ni please wanabunge, naomba hizi media zikikuja hapa na wamekuja kwa cover bure, mnakuwa serious, msiweke jokes mingi, watu waone ni kama ile vitu mnadiscuss iko serious. Kwa sababu issues ambayo mnadiscuss ni issue ambayo sasa hii inakuwa national. Watu wengi wanafuata bunge kuliko Citizen, kuliko hizo ma channel NTV ama KTN. So naomba ya kwamba zile mnaongea, unapea mtu time aseme yale nasema, na aseme kitu ambayo ikai kama jokes. Kwa sababu mimi saa zingine sikuji hapa ama sendangi zingine bunge na kuanga kwa nyumba usiku, na follow, naangalia leo Mosha alisema nini, Kimbi Kimbi alisema nini. Lakini wapata zingine mtu anaongea, alafu mtu anakuja kusimama, yeye akiongea alikuwa anaongea bila mtu kumsumbua. Lakini mtu mwingine akuja kuongea, wewe unasaa jasa maneno ili watu wacheke. Hii si issue ya comedy. Hii ni issue ambayo watu wengi wanafollow. So unakuwa serious kwa kwamba watu wakuje kuacha kuangalia vitu za bunge. Unaona ikose ladha. So naomba mkue serious kidogo. Okay. Yale mimi nataka kuonga kusema vile nimewambia ghetto president Gaucho, nilikuwa silent kidogo kwa watu wengi wameuliza kwa nini mimi nimekuwa silent. Kitu ya kwanza nilikuwa nje, sikukuwa Nairobi. Nilikuwa sehemu ya Mombasa huko kidogo. Nikarudi nilifika on Monday. I think on Monday asubuhi, kwa sababu Tuesday nilikuwa na case kotini. Ile yetu ilitushika. Na ingine nilikuwa na ambayo nilipeleka ndani ya robbery. Nilikuwa na Kilimani. So nilikuwa ningetoka Mombasa leo. But nimekuja leo kwa kusema ya kwamba kitu nilifanya nikakuwa silent. Wakati nilisikia baba akisema ya kwamba sijui wametengeneza tume ambayo inaitwa sijui bipartisan. Mimi nilisidanganya, niliboeka na nikaridi nikatulia. Kwa sababu kitu ya kwanza, kitu nilibo, ni ya kwamba mimi naamini. Na mimi nataka kusema kama bunge, kama ghetto president ya kwamba, sijui kwa nini wakina Raila, wakina baba Raila Odinga, na hii group inabembeleza wakina Ruto. Hazile wakina Ruto hawana time ya kukana au chini. Uwezi niambia, unataka kukana mtu chini, mtu ambaye amekuibia ng'ombe,
na anaenda kwa kanisa anakuambia ya kwamba wewe hakuna mali uzawapeleka. Na wewe ndio umeibiwa. Hii kitu si kitu ya baba, hii ni kitu ya wananchi wa Kenya. Lazima baba na timu yake wajue hii kitu sio kitu yao. Na mambo ya pili ya kwamba wakati waliform hizo by nini? By partisan team. Wanabunge wangekuwa represented pale na viongozi wao kidogo. Yeah! Kwa sababu sisi ndo tulianza hii safari. Haikuanzwa na wabunge. Walikuwa kwa nyumba, walizidwa kutoka nje, walishindwa kuongea, wakisema Ruto atawaua. Sasa zile wanabunge wazachemusha, sasa wanakujia sisi, eti nani lawyer, nani yako na degree, nani yako na master. Kwani sasa zile tulikuwa naenda kuface Ruto sisi wanabunge, hatukujua mko na masters. Tuzikuwe ya kwamba, sasa sisi watu wabunge na watu wa Kenya ama vijana wakipigana, wanapigana lakini sasa zile watu wataka kunawa, tunaambiwa mikono yetu tutukae kanda hata tuwezi nawa. Iye wezekani. Ni kweli si kweli? Kweli. Ya, yeah, lazima. Wanabunge hapa iko watu wameuliwa kutoka hapa bunge. Iko watu wameumia. Iko watu wamepigwa wamevunjika. Lakini zile watu wataka kunini, mnatengeneza kizungu ya kutuzuia. Na that's why wakati nilitua vibes pale standard, nilisema, kama ni bipartisan, beni watu wa ODM wafai kukua ndani. Watu wa Kenya wafai kukua ndani. Watu wa nini wafai kukua ndani. Hizi ndio watu wa kwanza wafai kuongoza hiyo team. Sasa hao watu, wanabembeleza hao watu na pande hii wakina Sudi wanaongea vibaya. Pande hii wakina Kimani Chungwa wanaongea vibaya na madharau. Wakina Gashago wakienda wanasema ule mtu anataka handshake. My friend, baba Raila Odinga, vijana wana kazi. Hii vita si vita yenyu. Hii vita ni vita ya Wakenya. Wakenya wamechoka. Vijana wana kitu wa kufanya na wamesoma. So, even kama mnataka kusolve political issues, lakini lazima tuongee mambo ya economic revolution. Kwa sababu watu wengi hawana kitu wa kufanya. Ya kwamba hata mkijadiliana mambo ya political issues za siasa na mkose ku discuss issues ambayo vijana wengi hawana kitu wa kufanya. Wasijeni wetu wamepopoteza hopes ya kuolewa. Watu hawana kitu wa kufanya. Then bado mnajisumbua. Kwa sababu after kudiscuss hizo vitu bado tutakuwa kwa baraba. Ni kweli si kweli? Kweli. Yeah. So mimi nasema ya kwamba on Sunday naomba wanabunge wakuje hiyo mkutano ambao baba ameomba. Lakini hata kama tunakuja mremo nataka kukue kini. Mimi navutanga bangi mingi na natuliza na maziwa. Mimi naomba wanabunge Kenya mzima ya kwamba mkuje hiyo mkutano. But lazima tu agree na kina baba ya kwamba hakuna negotiation yoyote between Ruto na Raila Odinga. Inamaanisha hiyo siku on Sunday tunaenda kuambiwa ya kwamba tunaanza maandamano on Monday ile ingine. Yes. Hiyo ndio kitu nataka kusikia. Ili Ruto atoke ni wapi? State House. Na mimi nauliza wale wabunge ambayo walisema wakienda State House kutoka Nyanza na Nyanza. Mulisema munaenda State House kuchukua mamuradi. Muradi ni pesa, si barabara. Hata kama barabara inaenda kutengenezwa ni pesa. Kama mulikuwa munaenda kuchukua muradi, akina Nyamita, akina nani. Juzi tumeona Gashagwa akisema pesa kufanya nini? Hakuna. Hii muradi mulikuwa munaenda kuchukua na pesa inasemekana hakuna. Hii inatoka wapi hii yenyu ya kuleta muradi? So inamaanisha nyinyi mulienda kuchukua pesa zenyu za mfuko, sio muradi. Na mimi nataka kusema hivi, ni kitu fani ya kwamba watu ambao tuliheshimu Kenya hii, watu kama Evans Kidero, eti saa hii ni anagawa t-shirt za UDA kwa gari yake. Eti mtu alikuwa anaitwa daktari tuliheshimu, ukisikia Kidero anatetemeka, leo Kidero amepewa na Malala t-shirt zimeandikwa Kenya Kwanza, Ruto sijui tena ama Ruto akae, ana supply Nyanza. Mimi nataka kusema hivi kwa wanabunge. Na that's why juzi ndugu yangu Babu Wino akiongea akisema hapana. Akienda kwa mkutano ambao ilikuwa huko ya wabunge huko Machakos. Alisema sikatai kwa wabunge. Ni mzuri mweke hao watu wanasema professor na nini na lawyers, akinutindo molo.
lakini wacha mimi niende huko kama kijana represent vijana. Kwa sababu tarehe watu wa bunge msawazuia, msawazuia watu wa kijiji. Wacha niende niongee lugha yao. Mimi na Konka na ndugu yangu Babu Wino. Ya kwamba please vijana wamechoka. Ya kwamba tusikubali kama ni vita tunawekwa mbele. Lakini zile watu wanaongea mnaona ya kwamba sasa tuna masomo ya kukaa kwa mesa. Hii haiwezekani. Lakini mimi naambia Raila Muludinga, baba, enough is enough. Vijana wana Kenya wanataka hata hii Kenya ivunjwe. Kila kitu chomeke. Watu waanze kukujenga tena mpya kama kila mtu akona shaya yake.